US. So leo ndo siku ya mwisho naongea stories za wale wa Kenya wanapendanga wazungu wakikuja huko US, unaona? So najaribu tu kuwa prepare tu mapema. Na type yenu niliwaambia, so unajua type yenu, msikuje huku mpate vitu kwa ground different alafu mpigwa na mshangao, unaona? So huku US kuna ile type wale wa Kenya wanakujanga huku hivi, alafu hao dream yao ni kuinda tu mademu wazungu. Hata mimi nilikuanga hivyo kitambo, nikakuja nikapata vitu kwa ground ni different. So ukikuja huku unawinda, unatafuta wale mademu wale ma potential ma petite, but hao mademu kuwapata ni noma, but utakuwa mingle nao, una interact. Dem anaweza kubali mzunguke naye, mpige mapicha, muende kwa bar, mkunywe, muhag, but huyo dem kupepeta, uwezi pepeta. Huyo dem, unajua wazungu wako fani sana. Mzungu anaweza kubali mpige picha naye, mpige mastori, hadi muhag. But ukimwambia unadai relationship ama unadai kupepeta, mzungu atakwambia zi hapo hapana, mimi niko na boyfriend, unaona? So kuna wale wa Kenya wanapendanga ku hang out, bado ni wageni wanaenda kwa hizo ma function, yani wako busy kuwinda wale madem ma petite, wale wa super, but wani wanataka kuonesha kwa kamera venye wao wako juu, unaona? Hizi vitu zote ziko, watu wamepitia hii maneno, unaona? Mbako unasema, unaambia demu, we come tupige kapicha, unaona? Yani, ndo at least tuonekane, umeendelea. Unajua huku US, kama we ni Mwafrika, ama tuseme we ni Mkenya, ukidate mzungu, kuna hiyo personality fulani, yani mtu anapenda kujionesha, ako juu kiasi, unaona? So hivyo ndo inakuanga, unaona? So kama kuna hii video fulani hapa niliona kwa YouTube hapa, kuna Kifee hapa hivi na majama fulani hivi niliwaona. Nilikuwa naona walikuwa wamebambika, walikuwa excited kuona wazungu, unaona? Acha niwaoneshe. Hizi ni wanoma bana. Yeah, man. Yeah, man. Make sense. Yeah, man. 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 What the hell? Come here. No, just come in here. We need a new face. Yeah, so, unachiki venye walikuwa excited hapo hivyo, unaona? Alafu, kitu ingine. Mademu wetu hao mademu nyeusi, kama mimi sasa venye niko nyeusi hivi, mademu mablaki wananga chao, like wakizenda function alafu kukua na mademu tu wazungu, mademu wausi wao wana struggle sana kukua recognized. So unaona kama kuna huyu hapa hivi nyuma, unaona venye analengwa. Yeah, it's good. Wow, Mr. Kibe, come hang out with us. Yeah, alafu Cheki hata venye hapa, unacheki venye hapa wanaimbia udemu. Unaona, like sisi wa Afrika tunakuanga tume mara mingi wakiona mademu wazungu, wanaona like hiyo ndo symbol of beauty. Unaona, mpaka wanaimbia udemu kangoma fulani, hadi mpaka wakishampea jina fulani ya Aoko. Yani Aoko ni demu wetu wa Kenya huko wapi Aoko ni demu kutoka wapi, huko Migingo Island wameshapatia udemu mzungu jina ya Aoko, mpaka wanamuimbia ngoma bana. Hebu cheki. So we just got an Aoko. Look at that beauty. Tunamuona msichana kama Aoko. Yeah, alafu so kuna mahali niliona Kifee ni kama akaona udema ajasikia mzuri sana, mpaka akaanza kumkumbusha, akaanza ku yani kuonesha, yani kunikaa anajaribu kumuonesha ti you are beautiful, unaona? Like ile tu kumpatia like hopes kidogo ndio si feel vibaya, unaona? You guys seem to be making so big in America. In the morning, I'm going to say, what? Come here at the center. Yeah, in the middle. I take it. Hi! Andrea!